Na kuambia huku mambo si mazuri. Inaonekana ile ngoma imeanza. Sikizo mzee. Ukitaka uendelee kuishi, acha na ule ujinga unafanya na ule mzee mwenzako. Huu ni moto wako wote mbali. Usicheze na mimi. Wewe unafikiria safari? Eh? Aweza kufanya mapaka mbaya? Sando linaahidi utaniwa kama mke wa pili. Vipi? Ushamkomoa ile mzee ama bado? Nini wasichana wa siku hizi? Mumepoteza dira. Hata sijua vijana wataoa wapi.